wetu, imamu wetu, al-habib, al-sayyid, al-allama, Muhammad bin Sharif Said bin Abdullah al-Habib, na kama ada huwa ziara kama hivi, tutasoma suratu Yasin, na dua yake, na kasida moja, kisha baadaye huwa tuelezewa manani na muhtasar wa tarehe yake kwa kubwa ya mzee wetu katika ziara hii. Na kabla ya simu huwa tutatolewa fatha na moja katika wazee wetu, na fatha hii huwa imekusanya nia nyingi sana. Nia ya kwanza huwa tunakusudia thawabu zifikie mtume wetu na kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali zake na maswahaba wake na waja wema wote, na tukihusisha haswa mzee wetu ambaye ni siku yake yeye na babu wetu al-habib Sharif Said al-Bib na baba wetu baba Fatima na wote walioko hapa, mamake al-habib Sharif Said zake, watoto wake, wajuku zake, wote wako hapa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na tukiongezea wote tulikuwa tushirikiana nao katika ziara hizi ambao kuna baraza ni wengi, wazee wetu, walimu zetu, viongozi wetu kwa kila sehemu ambao walikuwa ndo nuru ya hafla hii, basi Mwenyezi Mungu awarahamu wote kwa jumla. Na tukitia nia pili, kwa nia Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu yote, sababu sote tumekuja hapa tuna mengi na tuna haja nyingi sana ambazo tumezikusudia. Wengine wametusia, wametuambia, wametushiria, na wengine hawakutuambia, lakini mengi sote tuna matatizo. Kama tulivyosema, kullu ma fi qalbi shudaha leita shirye hali dunia imani. Kile leo katika ulimwengu anashtaki wakati wake, hatujui ni dunia ni nani. Kuna wagonjwa ambao wamekuja kutoka takwimu na ugonjwa wao umefika katika hadhara hii. Kuna wengine ambao walipata ajali ndio wamefika katika hadhara hii. Kuna wengine ambao wako hospitalini wametusia na mzee wetu Salama Ahmadu hali yake si nzuri, na wengineo walioko majumbani, walioko hospitalini, walioko kulia hapa, walioko safarini. Tuombea dua wote wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Na sote ndio wale wagonjwa sasa. Wao si mmekuwa hapa tena. Basi Mwenyezi Mungu atakupa afya kwa baraka za wazee hapa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atakutulia. Wenye haja Mwenyezi Mungu atakutimizia. Wenye mambo anataka Mwenyezi Mungu atawapa. Wenye mambo kwa kwamba ya mabana Mwenyezi Mungu atatatua inshallah taala. Haja zetu atatimia, haki zetu tutazipata, tarika yetu Mwenyezi Mungu ataipa nguvu. Walimu wetu Mwenyezi Mungu atawapa nguvu. Wanafunzi Mwenyezi Mungu atawapa elimu. Atupe baraka zao, atupe siri zao, atupe nafahari zao. Atudumishe na mahaba yao mpaka siku ya kiyama inshallah taala. Na tunashukuru wote waliosimama na sisi kwa hali ya ziara, kusimama kwa hali na amali, kusimamia, kusaidia, kuhudhuria, wote kwa jumla Mwenyezi Mungu awabarikie. Na sisi tunahudhuria Mwenyezi Mungu atubarikie, atuongezee mambo yetu. Kila mtu inshallah atatia nia yake kwa mambo yake na aliyomhusia, kisha baadaye tusome suratu Yasin. Na wamoja wetu tunaweza hivi kumwona kwa taklifu, Mwenyezi Mungu ampe afya inshallah, atengezee. Na wote wa pamoja waliokuwa safari, waliohudhuria, Mwenyezi Mungu kama kufika salama, turudi salama inshallah taala. Wala aliniyadi, wala aliniyadi inshallah. Kuna mtu anuye niyadi, tulifata na mzee wa watu kini. والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات والعالمين.
Thank you.
اللهم صل وسلم على حبيبي اللهم